Asante sana Mheshimiwa Rais, nataka kuchukua fursa hii kukushukuru sana kwa kukuja kututembelea hapa Bungoma. Na kwa wewe kukua hapa siku tatu ni thibitisho kamili ya kwamba unapenda watu wa Bungoma. Bandu befa sa mupila kwa mwamichi mbichinda hii. Vamae sa mupila kwa mwamichi ikalakala. Asante sana. Wacha nichukue fursa hii kuwajulisha viongozi ambao wako hapa, ambao umetupa fursa kufanya kazi nao. Na ningeomba wasimame pale walipo. PSS. Yule wa kwanza pale ni PS Nyangala wa Higher Education. PS Professor Kisiangani wa Communication. PS Muhwana wa Industry. Huyo mwingine ni PS wangu ambaye ananisaidia kazi na pia anatoka hapa Bungoma, PS Hari Kimtai. Uya anafuata ni PS wa Correctional Services, PS Salome. Anayefuata ni PS wa Devolution, Aurelia. Anayefuata ni PS wa Planning, PS Muhatia. Anayefuata ni PS wa Livestock, PS Mweke. Na najua pia kuna viongozi wengine, CSS. Tuko na CS Nancy Kibaba. Tuko na CS Sudi Wandabusi. Sijui kama kuna kiongozi mwingine nimeacha nje. Ninaona tuko na ambassador mgeni, asante sana Rais Ken Nganga. Pia naona chairman wa Kenya Medical Practitioner and Dentist Council, Professor Hainga. Pia tuko na director pale, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi kama mtoto wa nchi hii, kama mtoto wa kutoka huku Bungoma, ninakushukuru sana. Kati ya wale bishop alisema waliinuliwa kutoka chini, mimi ni mmoja wao. Kwa hivyo lazima nitoe shukrani. Pili Mheshimiwa Rais, umenipa jukumu la kupanga mambo ya afya ya watu wa nchi. Na pale nyuma Mheshimiwa Rais tumekuwa na shida mingi sana. Leo kwangu kile kitale asubuhi, mama yule amenitembelea asubuhi, alikuja kwa sababu mtoto yake yuko na kansa. Na anajaribu kutafuta pesa ya kutibu hiyo kansa. Na nikamweleza kansa si ugonjwa ya kutibiwa na siku moja. Inahitaji uwe na malipo ya kutosha kwa sababu ni mgonjwa wa muda mrefu.
Na Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu ya huyo mama, Mama Nekesa na watoto wake na Wakenya wote, ndio kwa maana tumeleta reforms za afya. Pale nyuma Mheshimiwa Rais nilikuwa nasema hawa wengi hawana insurance ya afya. Na tukasema lazima tutafute pesa ya kuhudumia Wakenya. Mheshimiwa Rais, zile sheria ambazo tulileta, tulisema wale wako nayo walipie wale hawana. Na vile tumeketi hata leo Mheshimiwa Rais, nilifikiria kutakuwa na mabadiliko, lakini nimeona hawajabadilisha. Nimeona upande huu red carpet na ni mpya. Upande huu naona kidogo kidogo, lakini wale naona wengi kule kwa hema Mheshimiwa Rais, sijui kama mumesimama kwa carpet ama hamjasimama kwa carpet. Carpet iko ama hakuna? Na si nyinyi ndio wengi? Sasa Mheshimiwa Rais, wale tumeketi upande huu, mimi nawaomba, ile wakati tulikuwa tunasema 2.75% ya income imefika. Tumeanza kuhesabu in 30 days. Wale wa red carpet, hata Mheshimiwa Rais naona wewe umewekewa maji ya kunywa, kumaanisha mshahara yako iko juu. Sasa wewe utaongoza wa Kenya, utoe mshahara yako 2.75% nishughulikie hawa ambao wamesimama kwa nyasi.